Ikosa kinenye ni hada mwiro gondo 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 e aya duka kumenyani kitina kutira we mani ngofashike ta mani mam kamu figa shika kamu niko tukure sapa na rosko tikata mani ni demana maku mimi ni mutika wako ndo ngetika mani chako jamu figa shika kamu niko tukure sapa na jukwa zo ore tika mani ya mani tetika utasoka hu tikira wewe wagi mungu tika ta jaba o Extraction Sitio gozo, tahori TV yo, hori ya, ole yo, nino kaga. Ke mawa sayo nama juu kwa. Tavi hori TV yo, eda zima. Eo, tiyo, tiyo, tuku lia. Ke dhile. Da wat TV yo, hori. Ah, ma, TV yo, hori yo, ole yo, nino kaga. Don't be here like I, you are a photosynthetic boy. Kwa kukuti yo dumu ikaga, uka, choa kujo choa hili veli. Where are we? Ne, nino kumala kitu kuko to. Where are we, kite tiko tita gui. Kwa siya tiyo kitu kuna, ora nino hili na kaa kubafu, na kaa fara ya mta. Na kaa fara ya hii ghetto ya nyewe ni president. Ora jita ora kaha kuko difusi na kitu kuna kugati. Ora siya tiyo kitu kuko, where are we ne kugati ya? Niko drakuri. Tumaha kite nye kite duwa diga haha. Where kite tiyo wadi kuhoje TV halia. What kind of a question is that? On a school kai mugi tia kuzo midi yoki. Where are we? You left your mother here. You went to where we there. Usoke hao keo jodie. Where are we? Why? Lugasoke hao kusi jate we unajua kizugu yote. Nye ni kuzo midi tika utola sukuru yo. Ritu kumane ti haha. Afu wapu naida una oga sinu haki janu ekate. Ona ni kito kone joe. No igwa. Ona kwa daki nire tu. I can however because of murderers. Taduta kita ni hao. You kete but not to. What? No. Mtu asifikiri hapa mimi. Kei mamu kike ni kika adumani. Gito? Idheli. Idheli kika adeo kika adeo ni kii? Sanugira. Iki ikini sama fiyo itiwe. Zarukia, ni wana tagiri deho wa. Ila nila kwete duwa tagiri kideli. Zarukima ya hau. Kei mamu. Zari kida hako kiyo mae. Kika zaruka. So kika adeo na hanyu. Wada uto sa kideli kiyo. Ado ni kukuma hako ninge na kuturukana. Ado na sumako kideli megada. Wawe. Uku muti kujada. Dawe muti kujada. Unesike hivo? Hamtani fanya nini? Hamtani yada. No mamu, zari kia wiki, kia last week, kina raisi. Yuthi kiti hai parafu? Is there a problem with it? Kiki niki zari kia gafi yu? Wale na tuta isisio this week yadi ya? Tuo ni gaida. Mwani yada. Dadi matu ine jura yu, jami meda ako heide talada. Urutili ukude ya kure rasi yana. Wau gete githeri. Nini sasa unafanya hivi? Mamu, sike solwa gege. Nikio kila aliyo sapa, na diyo mtakure kesho nanji. Mwena mehenya. Arafu ule, guida siya rakete inede, oda kwa heide ya I'm going to go to the house. Okay, the head here.